Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miongoni mwa ripoti tulizokuwa nazo ni kwamba huenda Israel ikaanzisha vita dhidi ya Iran ambapo jeshi la Marekani litaingilia kati. Washauri wakuu wa utawala wa Donald Trump wamependekeza kwamba Israel inapaswa kuanzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kwani hatua kama hiyo ingetoa macho bora na kusaidia kupata uungwaji mkono wa wapiga kura wa nchini Marekani kwa ajili ya kuanzisha operation maalum nchini humo ya kuhakikisha Iran haiwi na silaha za nyuklia. Hii ni ripoti iliyotolewa mnamo siku ya Jumatano ikitoa mfano wa watu wanaofahamu majadiliano hayo. Kuna mawazo ndani na nje ya utawala kwamba siasa ni bora zaidi ikiwa Waisrael watatangulia peke yao dhidi ya Iran kama ilivyotokea katika vita vya siku 12. Ni kwamba Iran italipiza kisasi dhidi ya Israel na kwamba hii itatoa sababu zaidi ya kuchukua hatua, vyanzo viliambia Politico. Hii ni kwamba baada ya shambulizi ambalo litaanzishwa na Israel ni ambapo Marekani itakuja kuingilia kati, na hili ni jambo ambalo litatoa msukumo mkubwa wa kisiasa ndani ya Marekani. Taarifa zinadai kwamba bunge la Marekani bado halijaidhinisha mpango wa Rais Donald Trump kuishambulia Iran. Ni kwamba bunge mpaka wakati huu halijahusishwa na halijatoa maamuzi ya Marekani kuishambulia Iran. Na hivyo ili mpango huu uweze kufanikiwa lazima kuwe na mpango mwingine wa pili ambapo Israel inapaswa kuanzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Baadaye Marekani kwa kutumia meli zake za kijeshi zilizopo katika Mashariki ya Kati zianzishe operation kubwa zaidi. Wakati huu inaonekana moja kati ya meli ya Marekani ya USS Gerald Ford inaelekea huko nchini Israel, na mpango ni kwamba meli hiyo itatumika katika mapambano dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Msukumo wa wazo hilo unatokana na kulipiza kisasi kwa Iran. Vyanzo vilidai kama wa Marekani zaidi wangezuia vita na Iran ikiwa Amerika au mshirika wake angeshambuliwa kwanza. Wakati huo huo, ndege 12 za kivita za Marekani za F-22 Raptor zilitua katika kambi ya jeshi la wanahewa la Israel siku ya Jumanne ya wiki hii jioni. Picha za jet hizo zilichapishwa baadaye na shirika la ujasusi la China Mizar Vision siku ya Alhamisi. Hata hivyo, jambo ambalo wakati huu linatazamwa kwa jicho pana ni namna ambavyo vita hivyo vitaanzishwa. Rais Donald Trump anachelea kuanzisha vita hivyo kutokana na hofu kwamba bunge la nchi hiyo bado halijakaa na kujadili mpango wa kuishambulia Iran, na bado hakuna sababu za msingi za kutaka kuishambulia Iran ambayo inatajwa kuwa na silaha za nyuklia. Bunge linatambua vema kwamba Iran haimiliki silaha za nyuklia, lakini jambo pekee ambalo baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema ni kwamba Rais Donald Trump anatafuta njia nyingine ya kuweza kupambana na Iran na kuondoa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo Rais Donald Trump analitafuta. Hata hivyo, Iran kwa muda mrefu imesema haina silaha za nyuklia, na hata IAEA imefanya uchunguzi na imegundua kwamba Iran haina silaha za nyuklia. Moja kati ya jambo ambalo bado Marekani haitaki kuamini ni kutokana na uzalishaji wa zaidi ya kilo 400 za uranium zilizozalishwa katika Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Lakini sasa utawala wa Rais Donald Trump na ule wa Israel wa Benjamin Netanyahu bado wanatafuta njia za kuweza kuishambulia Iran na hatimaye kuondoa utawala wa Ayatollah Al-Khamenei. Kadhalika kuna mbinu nyingine ambazo huenda zikatumika ikiwa ni pamoja na maandamano ambayo kimsingi tayari yameshashindwa. Lakini yameibuka maandamano mengine ya wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanaona kwamba hali ya maisha inazidi kuwa ngumu mno katika taifa hilo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utaweza kufahamu mengi yanayojiri duniani.